Kwa Faisal Abdulrahman ambaye kwa kweli alipo tu apahitaji maelezo. Najua kwamba kuna kitu ambacho kimeenda ndivyo sivyo. Ni sokoni bila shaka. Hapa biashara kidogo leo zimeweza kupata pigo. Faisal Abdulrahman, tunakadiria hasara ya pesa ngapi na nini ambacho kimejiri pa kuweza kuona hali ilivyo kwa sasa? Shukran sana mwenzangu. Ulivyosema tu, nyuma yangu unavyoona sehemu ambapo wafanye biashara zaidi ya 500 walikuwa kifanyia biashara zao ndogo ndogo za kukidhi tu mahitaji yao ya familia. Wengi wanasema walikuwa kitumia biashara hii ili kuwalipia watoto karo, na kwa muda mwingi walikuwa wakifanyia biashara zao katika kandakando wa hii barabara kuu ya kuelekea Nairobi hadi Wajia. Wamama zaidi ya 500 wamefurushwa jana usiku mwendo wa saa 4 hadi saa 9 usiku. Bonyenye ambao wanasema ana pesa aliwatumia maafisa wa county kama vile maafisa wa Nganjo kwa furusha wa mama hao na kuzi peleka vyombo zao katika sehemu za kutupia taka ambapo ni takriban kilomita 3 kutoka katikati mwa mji wa Garissa. Wamama hao wanasema wamekadiria hasara, na wengi wao asubuhi walipoamka wameamka na kutamaushwa kuwa sehemu ambao walikuwa wakifanyia biashara haipo tena. Utaweza tu kuzungumza na wamama hao. Mama, tuambie tu majina yako na utueleze tu jinsi unavyohisi. Mimi naitwa Zainab Ibrahim. Jana isuku saine tulipata shida. Tulibara wakati watu kadhaa. Tulikama wakanjo watu 10. Sijui kama tuliliba hawa na pesa. Tulibarwa. Kuna mali yetu mpaka sasa tujue mahali wako. Tulikuwa tunafanya hapa kwa roha kwa mama karibu 500. Tulipoteza vitu mingi. Jana saine mpaka wa saa 10 tulikuwa hapo bale. Hata tulikuwa na maisha yetu na hatari. Sisi na wamama tulitoka nyumbani asubuhi mabema. Tumekuja kutafuta riziki. Kwenda nyumbani tuliona vitu zetu hakuna hata moja. Hiyo vitu ile kwa watu walifanya sisi hatujui, lakini wakanjo walikuwa ya kwanza. Hawa ndio walikuwa na hisa tarakta, walikuwa na organize na hawa wengine. Ungeomba nini serikali ya kaunti? Sisi tunaomba hiyo serikali. Tafadhali tunaomba hiyo serikali. Watupatie haki zetu. Haki zetu. Ile mali yetu tumepoteza. Tafadhali. Watu liba hiyo vitu zetu na wajutu walibeleka wabi. Shukrani sana mama. Karibu, tuambie tu majina yako na unahisi vipi? Mimi ni Tabishara Jibril, na mimi naishi hapa kwa soko, na mimi mama wa mboga, na tuliona naye tumekuta naye leo asubuhi ama jana usiku saa 7:30 ikiwa vitu zetu imehamisha wakanjo, na pia wa askari 10 hawa wameshalibwa, wa askari wamebata hanga. Sisi tumekuta naye kibendeta ilikuwa kuna kitu, na tumejui mahali imeshabelekwa, na sisi tangu asubuhi mpaka up to sahi hatuna kitu tuko naye. Tunataka serikali yetu atubatie haki yetu, atubatie amani, atubatie mahali ya kukaa, tufanye maisha na watoto, sababu saa hii tukienda nyumbani sisi hakuna kitu ambacho watoto tunawakisha naye moto. Nyama moto yetu ikisimika hakuna furahia sisi, na pia sisi tunaona shida na watoto ya kusoma hakuna. Tunataka Kenya yetu amani, atuibatie haki yetu, atuchukulie haki yetu. Hii askari ajishike naye ajunguze vizuri sana. Mimi naitwa Saadia Muhammad Omar, nafanya hapa kazi soko ya Suq Mugdi. Jana usiku kuna watu wezi walitukujia, hatuwezi sema ni askari, hawa ni wezi. Watu hakuna mtu anafanya usiku kazi. Usiku watu wanaendanga nyumbani, si saa ya kazi saa hiyo. Wanakuja saa 4 usiku kanjo peke yao tena. Unaona? Wanatusumbua, wanabeba vitu zetu zote, wanafunja, wanabeba pamoja na vibanda zote. Wanabeleka huko msituni, mahali ya kutakataka, mahali ya kutupa takataka. Unaona? Wachukuliwe hatua sana, na tunawastakiwe, na tunataka Muhyiddin Haji ashukue hatua kali kabisa tena. Labda jana mlikuwa hapa mchana, kuna afisa yote amewakujia akawaambia hii kibanda yenu mtavunjwa, ama kuna notice yote mmepewa? Hakuna notice tumepewa, hakuna notice. Kama tu notice tungepewa, tungeweka mizigo yetu mahali mzuri. Hatungefunjiwa na hatungebebewa vitu zetu. Ni hawa watu ni wezi, na watoto wetu wavulana tumekatazia wasiende mahali, wasiende nini, tutaharibu, wasiende kwa Al-Shabaab. Watoto pia wanafukuzwa, watoto ya kufanya kazi hapa, tumanunulia watoto wetu tuktuk, tumanunulia boda boda.
wafanye kazi Kenya yetu na Garissa yetu, wanafukuza wafulana wetu na wanatufukuza sisi wa mama, wanatufukuza sisi wote, na washukuru watu hawa na wanashukuru Mungu. Naam, Rashid, shukran sana tu. Labda mzee huyo ambaye anasimamia wa mama hawa, utuambie tu majina yako. Na majina zangu unaitwa Abbas Sheikh, mimi ni mkazi wa Garissa. Na kwa kweli ile jambo ambapo ilitendeka jana sio jambo nzuri, ni jambo cha kusitikisa sana, ambapo na tunaomba serikali ichunguze na ichukulie hatua kali wale ambapo walihusika kufanya hilo jambo, kwa sababu hiyo ni illegal demolition order ambayo hatujui imetoka wapi. People were not given orders, na ni wabonyenye ambaye ni wafanye biashara ndio walitoa hongo ili kuangamiza maskini ndogo, na kwa hivyo tunasema wachukuliwe hatua zaidi. Ya pili, demolition hii structure ambayo unaiona hapa ndio imehusikiana nayo kulipa hiyo hongo kwa Kanjo. Kwa hivyo tunaomba na tunaambia serikali kuu, hii structure haijaruhusiwa kabisa, hii structure kabisa haijaruhusiwa kabisa kuapproviwa. Tunataka approval yake ichukuliwe hatua kabisa. Naam, shukran sana Rashid. Unavyoona tu ni taswira ya mnyonge mnyongeni tu, mwenye ambaye hajiwezi hapati haki yake, na mwenye ambaye anajiweza anatawala. Tutaweza tu kulifuatilia taarifa hii, kuzungumza na wamama hao, na vile vile kufuatilia taarifa kufikia hadi ofisi ya municipality ya county ya Garissa, ili tuzungumze tu na wahusika ambao walihusika kwenye sakata hii ya kuwafurusha wamama hao. Kutoka kwangu hapa county ya Garissa, sina la ziada na kurejeshea tu studio ni Rashid. Naam, shukran sana Faisal Abdulrahman.